Sana Baumi, Lakuka, Shimilanano, Sukuka. Mbi imekuwa mzuri, lakini kumekuwa na changamoto ya jua, kumekuwa na joto sana. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa nimeshinda, hata kukuwa na hiyo jua. Ndiyo za hii mwaka, kwanza natarajia sana kuigia, yenye iko karibu sasa hii ni Africa Championship, na tena kuna Olympic. Kama kwa ya missing, kubatengi tu wawa sister. Kama missing line kubarikiniga. Mba angane ni ngune, na ato kiniga ngune alabahat kiwanja. Kwa wikise kusumo kimitendayon, kwa Africa Senior, suwa barikiniga. Una na wexe 5000 ugele va mila pinga line na wexe 5000.